jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Alhamisi tarehe 1 mwezi wa Novemba 2018. Leo ni siku ya pekee na muhimu katika kanisa kwa sababu mbili. Kwanza kabisa, mwezi wa Novemba huwa ni mwezi wa kuombea marehemu ndugu zetu waliotutangulia. Lakini kwa tarehe moja yenyewe, mwezi wa Novemba, kila mwaka tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Niombe nikupe masomo ambayo yatakutafakarisha. Mimi nitoe tafakari fupi juu ya watakatifu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 4 na mstari wa 9 mpaka 14. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3. Na Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 12. Hii Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 1 mpaka wa 12 inaongelea heri zile Yesu alizozifundisha kwa wafuasi wake. Kwamba heri walio maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Na heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mafundisho haya ya heri, kimsingi tunaweza tukasema ndicho kiini kabisa cha mafundisho ya Yesu. Yaani mafundisho yote ya Yesu, kama tungesema tuyaweke pamoja kwa maneno machache, ndizo hizi heri nane. Kwa sababu kwa heri nane hizi tunapata kabisa maisha yetu kwa ujumla wake, kwamba yakitimizwa hivi, tukizifuata hizi heri, ni kama mafundisho yote ya Yesu yote yamekuwa pamoja. Naomba nitafakari siku ya watakatifu wote. Kanisa Katoliki tunavyosali kwenye kanuni ya imani ni takatifu. Ni takatifu hasa kwa sababu kichwa cha kanisa hili, yani Yesu Kristo mwenyewe, ni mtakatifu, ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Lakini pia kanisa takatifu, kanisa Katoliki ni takatifu kwa sababu limekuwa na watakatifu tangu chimbuko lake, na litadumu nao mpaka mwisho huko mbeleni Mungu atakavyoamua mwenyewe. Kumbe siku hii ya leo ni ya pekee, tunawakumbuka watakatifu. Unajua, kwa mwaka mzima wa liturujia watu tunawakumbuka watakatifu mbalimbali. Wapo mashahidi, mabikira, watakatifu wengine wengi kiasi kwamba orodha yao ni nyingi. Lakini pia wako watakatifu wengine ambao hawatajwi. Mtu ameishi maisha yake mzuri, ni mtakatifu, lakini basi labda utafita ujafanyika kuona kwamba ni mtakatifu, lakini yuko mbinguni ni mtakatifu. Na hata tungesema watakatifu wote tunaokuwa nao katika kanisa, basi tuwakumbuke, nadhani siku 365 za mwaka zisingetosha. Kumbe kanisa, mama kanisa kapanga vyema kwamba iwepo siku moja katika mwaka ya kuwakumbuka watakatifu wote. Kwa hiyo kanisa limeweka siku ya tarehe 1 Novemba ili iwe siku kuu ya kuwaheshimu hao watakatifu wote. Na watakatifu nao waheshimu. Leo hii tarehe 1 mwezi wa Novemba kila mwaka, walikuwa binadamu kama sisi. Walipigana vita dhidi ya tamaa za mwili, majivuno, mali, anasa, uzembe, uvivu, wivu na kadhalika. Si kwamba hawakutenda dhambi, waliishi kama sisi tunavyokuwa. Lakini walifaulu kuwashinda adui hao wote wakitumaini neema ya Mungu. Basi ikiwa hao ndugu zetu waliweza kufika mbinguni, kwa nini hata sisi tusiweze kufika huko mbinguni? Vita vinavyodumu kwa miaka michache hapa duniani vitatuletea furaha ya milele mbinguni. Kumbe leo inafaa sana kuwaomba watakatifu hao
kwani wao wako karibu na Mungu, wako tayari kwa Mungu. Mungu atawapa kile wanachomomba kadri ya mapenzi yake kwa ajili yetu. Wao wanatupenda sisi na wanatamani sana nasi tupate kuokoka. Hivyo ikiwa sasa tunahangaika na kusumbuka, tusikate tamaa. Yafaa tuinue mioyo yetu juu, tuzitazame mbingu jinsi zilivyo nzuri, na tuseme: enyi watakatifu wote, msimamie na mtuombee. Nikutakie siku njema kwa sikukuu ya hiyo ya leo. Tunao watakatifu somo wetu, tuwakumbuke, tuwaombe, watuombee kwa Mwenyezi Mungu, na sisi siku moja tuweze kukutana nao huko mbinguni. Watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Nikutakie neema na baraka kwa yale yote mema unayoyafanya, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.